Amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mimi ni Mwalimu Francis Langula na tunaendelea na darasa la mahusiano. Hii ikiwa ni sehemu ya saba sasa. Kwa hiyo kama hujafuatilia darasa hili, ninakushauri ufanye hivyo kwa sababu tayari kuna mambo mazuri tumeanza. Na ninaamini kila ambaye amefuatilia kuna jambo zuri ambalo tayari amejifunza na Mungu amemsaidia. Na kwenye hili darasa la mahusiano, somo ambalo la kwanza kabisa tulianza nalo ni namna ya kumtambua mtu sahihi kwenye mahusiano. Namna ya kumtambua mtu sahihi kwenye mahusiano. Na nilisema ninafundisha kwa namna ya maswali. Na kwenye maandiko tulitoka kwenye maandiko mawili, Isaya 43:4, ambapo anasema kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa nitakupa watu. Kwa Mungu akikupenda anakupa mahusiano, lakini pia shetani akikutaka anakuletea mahusiano. Ndio maana maandiko anasema shika sana ulichonacho asije mtu akaitwaa taji yako. Kwa hiyo maana yake shetani pia anaweza akatumia mahusiano kuharibu taji ya mtu, kuharibu maisha ya mtu. Na nisema nafundisha kwa maswali, na tukawa na makundi matatu ya maswali. Kundi la kwanza ni maswali ya msingi, na kundi la pili ni maswali ya thamani, na kundi la tatu ni maswali ya kusudi. Kwa wale ambao walifuatilia, tulimaliza maswali ya msingi, tukaingia kwenye maswali ya thamani. Kwa hiyo kwenye maswali ya thamani nikaanza kuelezea swali ambalo tuliliuliza: je, mahusiano haya yanakuongezea thamani au yanakupunguzia thamani? Na nikasema thamani ya kijana inaweza kupatikana kutoka kwenye maeneo manne. Ya kwanza ni thamani ya kwako wewe binafsi, eneo la kwanza. Eneo la pili ni kwa jamii, thamani yako kwa jamii. Nikasema unaionaje thamani yako kwa jamii baada ya kuwa umeanza kuhusiana na huyo mtu. Na eneo la tatu ambalo tuliishia hilo ni thamani yako kwa kanisa na watumishi wa Mungu, tangu umeingia kwenye hayo mahusiano, tangu umeanza kuhusiana na huyo mtu, vipi thamani yako kwa kanisa na watumishi wa Mungu? Wale watumishi ambao walikuwa wanakuamini kijana wetu, bado anaonyesha imani au wameshusha imani yao kwao, kwako? Na moja ishara ya kwamba wanakuamini na kukuthamini, watakupa majukumu. Ukiona umeingia kwenye mahusiano fulani na mtumishi wa Mungu au kanisa limeacha kukupa majukumu fulani, uwe mwangalifu, inawezekana yale mahusiano yameathiri thamani yako kwa kanisa. Vipi kuhusu thamani yako kanisani? Kama we ni mtu wa praise, kama ni mtu wa kwaya, kama ni kwa vijana wenzio na watumishi wa Mungu, imepanda au imeshuka? Hiyo ni kipimo kizuri sana cha kujua kama mahusiano hayo yanakuongezea thamani. Lakini eneo lingine sasa la thamani ni kwa Mungu. Thamani yako mbele za Mungu imekuwaje tangu umeanza kuhusiana na huyo mtu? Thamani yako mbele za Mungu imekuwaje? Na unajuaje mahusiano haya yameathiri thamani yako mbele za Mungu? Nataka nieleze tu kidogo hapo. Unaweza kujuaje hayo mahusiano yameathiri thamani yako mbele za Mungu? Sasa unaweza ukaniambia ukasema Mungu anatuthamini wote sawa sawa. Si kweli. Thamani zetu mbele za Mungu haziko sawa sawa. Ndio maana hata siku ya mwisho tutapitishana mataji, kwa sababu uthamani ni kitu ambacho sio fixed. Uthamani ni kitu ambacho kinaweza kupanda na kushuka. Mungu anatuthamini wote kama wanadamu, kama watu. Ndio maana wakati anamtoa Yesu hakutofautisha, alimtoa kwa wote. Lakini ni wazi kabisa ukisoma ni Timotheo wa kwanza sura ya pili
mstari wa 21, kama si wa kwanza ni wa pili, lakini mstari hiyo unaona anasema ndani ya nyumba haviko vyombo vya thamani aina moja, haviko vya udongo peke yake, viko vya shaba, viko vya udongo, viko vya dhahabu. Anasema vingine vina heshima, vingine havina heshima. Lakini anasema ikiwa mtu amejitakasa na kujitenga na hao, atakuwa chombo chenye kupata heshima. Maana yake ni kwamba thamani hatulingani, utu tuko sawa, thamani hatulingani. Sasa na maandiko pia anasema kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu. Maana yake kama kuna ulikuwa wa thamani machoni pangu, kuna mwingine ha, si wa thamani machoni pa Mungu, au si wa thamani kwa kiwango fulani. Na mwenye kuheshimiwa, maana yake heshima zinapishana pia, nami nimekupenda na kupendwa pia kunapishana, kwa maana ya mtu moja moja. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kwa ajili ya na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Sasa unajuaje unajuaje thamani yako imepanda au imeshuka mbele za Mungu? Na au swali lingine labda niweke kwa namna hii, unajionaje thamani yako tangu umeanza kuwa kwenye hayo mahusiano? Unajionaje wewe, unajiona ni wa thamani, mwenye kuheshimiwa na mwenye kupendwa, au unaona thamani yako imepungua? Mwingine kabisa, yani ni wazi, tangu ameanza kuhusiana na mtu fulani, ye mwenye tu anajiona kuna thamani imepungua kwenye maisha yake. Kuna thamani imepungua kwenye maisha yake. Kuna namna anaona kuna heshima fulani nimeipoteza mbele za Mungu. Na kuna namna anaona kabisa kuna namna upendo fulani umepungua mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ameingia kwenye mahusiano. Mahusiano ambayo yanashusha thamani yako mbele za Mungu. Mahusiano ambayo yanashusha heshima yako mbele za Mungu. Mahusiano ambayo yanashusha kupendwa kwako au kumpenda kwako Mungu. Hayo mahusiano ni mahusiano ambayo nyuma yake yana uharibifu, nyuma yake yana shetani. Vipi uwepo wa Mungu kwenye maisha yako tangu uanze kuwa na huyo mtu, kuwa na hayo mahusiano? Huo uwepo wa Mungu umepanda au umeshuka? Na je, upendo wako kwa Mungu tangu umekuwa na hayo mahusiano, unampenda zaidi Mungu au upendo wako umepungua? Kuna watu walikuwa wanampenda sana Mungu, lakini baada ya kuhusiana na mtu fulani, kuna namna ile hali ya kumpenda Mungu inapungua. Huwezi kusema simpendi Mungu, lakini Biblia inasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Unampenda sana, utakuwa unasikia ndani yako kuzishika amri zake. Utakuwa ndani yako unasikia kumtii. Utakuwa ndani yako unasikia usimkosee. Ndio hivyo vitu ambavyo vinaonyesha upendo wa mtu kwa Mungu umepungua. Sasa jaribu kuangalia kwamba kumpenda kwako Mungu kukoje tangu umekuwa kwenye hayo mahusiano. Hii ndio namna ya kupima kama hayo mahusiano kweli yanapandisha thamani au yanashusha thamani yako. Kumpenda kwako Mungu kukoje tangu umekuwa kwenye hayo mahusiano? Kupenda maisha ya maombi kukoje? Kuna watu ulikuwa ni muombaji, ulikuwa unapenda maisha ya maombi, lakini tangu umepata yako kabinti, kuna namna kamenyonya nguvu yako ya kuomba. Ndugu yangu, kama ni wewe, hakikisha unachukua hatua za haraka, kwa sababu maisha ya maombi ni kipimo cha thamani yako mbele za Mungu. Unayathamini mambo ya Mungu kwa kiwango gani? Lakini pia wewe una thamani gani mbele za Mungu? Itaamuliwa na hivyo vitu. Kuna ile hali ya kupenda maisha ya maombi, kama imekatwa, imeminywa na mahusiano, ujue hayo mahusiano yana shida. Kupenda mifungo, ulikuwa mtu wa mifungo, lakini tangu umeanza kuwa karibu na kijana fulani, na kaka fulani, unamuita kaka, lakini tangu umeanza kuwa karibu, kuna namna amenyonya mifungo yako yote. Kupenda ibada, ulikuwa mtu anayependa ibada, lakini sasa hivi ujali ibada. Ibada zinaweza zikapita tu na uone shida yote. Maana yake hiyo kitu imenyonya thamani yako. Hali yako ya kukata tamaa imeongezeka au imepungua? Kama hali ya kukata tamaa imekuwa kali, maana yake au umekuwa ni mwepesi zaidi kukata tamaa baada ya kuwa na mahusiano fulani na mtu, maana yake yule hayo mahusiano yamenyonya thamani yako mbele za Mungu. Na je, unaichukuliaje dhambi?
unaichukuliaje dhambi. Kuna mabinti ambao alikuwa anaichukulia dhambi serious. Kuna vitu ambavyo alikuwa hawezi kufanya kabisa. Wengine alikuwa hawezi hata kukiss kawaida, hawezi kabisa. Au kuna aina ya mishiko alikuwa hawezi kuruhusu. Kuna aina ya mikao alikuwa haruhusu na kijana wa kiume. Kuna aina ya mikumbatio alikuwa hairuhusu. Lakini baada ya kuwa amepata kijana fulani, ile mishiko na mikumbatio na mikao ameanza kuona ni kitu cha kawaida, anaanza kuchukulia kawaida. Kushikwa na wakati mwingine kissing, anaanza kuona ni kitu cha kawaida. Hasa ni kawaida tu, ili mradi hatujafanya kingine chochote. Na kuhakikishia hayo mahusiano yamekushushia thamani yako mbele za Mungu. Unaanza kuichukuliaje dhambi? Dhambi sio ya kawaida. Kwa mahusiano yote ambayo atakufanya uone kawaida tu, mbona kawaida, mbona vijana tu wengi wanafanya hivyo, ni wewe tu kawaida. Ukianza kuona dhambi ni kitu cha kawaida, ujue uhusiano una shida. Hakuna uhusiano sahihi ambao unaendeshwa kwa misingi ya Mungu ambao unakufanya uone dhambi ni kitu cha kawaida. Huwa anasema dhambi sio ya kawaida, haijawahi kuwa ya kawaida, haitakuwa ya kawaida. Yeyote ambaye anaona dhambi ni kitu cha kawaida, yeye ndo amepata shida, yeye ameanza kuwa wa kawaida, ule ukiro wake umedrop. Kwa je, umeanza kuichukuliaje dhambi tangu umekuwa karibu na huyo kaka? Zamani ulikuwa hata ukichati tu vibaya, kuna namna unapata shida moyoni. Lakini sasa hivi unachati ujinga, mnaulizana mambo ya ajabu, uko sehemu gani, unafanya nini, na vingine mnaenda ndani, umekaaje, na vitu kama hivyo, hayo mnayajua wenyewe. Kwa mtu unashangaa wanaingia deep kwenye kwenye chat, na mtu ameokoka anaona kawaida, aoni kama ni shida, manake hayo mahusiano. Na ukirudi nyuma, zamani ulikuwa uwezi kuingia mbali kiasi hicho, manake hayo mahusiano tayari yameanza kuharibu thamani yako, yamekushusha thamani yako mbele za Mungu. Kwa unaichukuliaje dhambi tangu umekuwa karibu na huyo mtu? Mtu yote ambaye anakufanya uanze kuichukulia dhambi ni kitu cha kawaida, huyo mtu anakutoa kwa Mungu, huyo mtu sio sahihi. Na jambo lingine ambalo unapima kwa Mungu, thamani yako kwa Mungu, ni hali yako ya uvumilivu wako na kujizuia kwako. Mipaka, kwa lugha nyingine, mipaka yako ikoje ya mtu wa jinsia tofauti? Unaweka mipaka kwa kiwango gani? Unajizuia, unajiwekea mipaka kwa kiwango gani? Mipaka yako ya maongezi, ulikuwa una mipaka ya muda wa maongezi? Labda kabla ya kuwa nayo mahusiano ulikuwa umejiwekea, mimi nitaongea na simu na kijana wa au binti mwisho saa 2. Lakini baada ya kuwa umeingia kwenye hayo mahusiano, unaona mipaka yote imevunjwa. Unaweza mkaongea saa 8, saa 9 usiku, na maongezi yenyewe yanakuwa sio ya kueleweka na vitu vya aina hiyo. Ile mipaka ukiona unaanza kuivunja, ujue kuna namna ule uhusiano unaanza kukushushia thamani yako mbele za Mungu. Mipaka, uvumilivu wako na hali yako ya kujizuia. Ulikuwa unaweza ukawa na hela kidogo au hauna hela, lakini unaweza ukajizuia. Unaweza ukaamua hata mahali pengine ukaamua kutembea kwa miguu, lakini tangu umekuwa na mahusiano na mtu fulani umeanza kushindwa kujizuia. Mahitaji kidogo unataka ukope sana, ujirahisi ili upate hayo mahitaji, ujilaisi ili kuomba kwa huyo kijana na vitu kama hivyo. Hivyo vitu vyote vinaonyesha kwamba huo uhusiano kuna mahali unaelekea kusiko sahihi. Kila ambacho kinakutoa kwenye ukaribu wako na Mungu, hicho si roho ya Mungu. Ambacho kinakutoa kwenye ukaribu wako na Mungu, hicho si roho ya Mungu. Mtu ambaye anakutoa kwenye ukaribu wako na Mungu, huyo hatokani na Mungu, au huyo sio roho ya Mungu iko nyuma ya hicho kitu. Roho ya Mungu inatuvuta karibu na Mungu. Kusudi sahihi la mahusiano sio kutupunguzia thamani zetu, bali ni kutuongezea thamani zetu mbele za Mungu na mbele za maeneo hayo mengine. Kusudi sahihi la mahusiano sio kutupunguzia thamani zetu, bali ni kutuongezea thamani zetu. Uhusiano wote usiokuongezea thamani hauna maana kuendelea nao. Uhusiano wote usiokuongezea thamani
hauna maana kuendelea nao. Kwa kadri tunavyohusiana, lazima thamani zetu ziendelee kukua. Mtu ambaye unapaswa kuendelea kumweka karibu ni yule ambaye anakuza thamani yako kwako binafsi. Wewe mwenyewe unaendelea kuiona thamani yako na unaona inapanda. Anathamini thamani yako, anakuthamini thamani yako, anathamini uthamani wako. Lakini pia ni yule ambaye atakuza thamani yako kwenye jamii. Jamii itakuona ni wa thamani kwa sababu ya kuwa naye. Lakini pia ni yule ambaye atakuza uthamani wako kama mtumishi wa Mungu kanisani. Lakini pia ni yule ambaye atakuza thamani yako mbele za Mungu. Mtu ambaye atakufanya kumpenda kwako Mungu kuongezeke. Mtu ambaye atakufanya kupenda maisha ya maombi kuongezeke. Mtu ambaye atafanya maisha ya mifungo, upende maisha ya mifungo. Mtu ambaye atakufanya upende maisha ya ibada. Mtu ambaye atakufanya usiwe mtu wa kukatakata tamaa, usiwe mtu anayekatakata tamaa. Mtu ambaye atakufanya uichukulie dhambi sio kitu cha kucheza nacho. Mtu ambaye atakufanya uwezo wako wa kujizuia uwe mkubwa, uongeze kujitunza, atakuhamasisha kujilinda na kujizuia. Mtu ambaye mkiwa naye kwenye mahusiano anakuhamasisha kuwa rahisi kwake, anakuhamasisha kujirahisi, huyo mtu sio mtu sahihi. Mtu ambaye ni mtu sahihi ni yule ambaye anakufanya uone maisha matakatifu ni kitu cha muhimu cha kuendelea nacho. Kwa hizo hiyo ni swali la pili, ni swali la thamani. Je, uhusiano ulionao huyo mtu uliye naye anakuongezea thamani au anakushushia thamani? Kama anakushushia thamani yako, jilinde mtu wa Mungu, kwa sababu uhusiano sahihi wa kimungu haupasi kushusha thamani ya mtu. Anayekushia thamani, akisha unaenda kule nyuma, unamwekea kosa na unamuondoa kwenye maisha yako, kwa sababu huyo atakugharimu. Mungu akubariki sana. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Nataka niishie hapa kwa video hii, alafu baada ya kipindi kinachofuata tutaendelea kwenye swali la kusudi. Na swali la kusudi ambalo nataka niliache kwako, actually na kuachia maswali mawili, sijui kama tutajibu wote kwenye kipindi kimoja, lakini swali la kwanza la kusudi, kwenye maswali ya kusudi, je, hayo mahusiano yameathiri vipi ndoto zako? Yameathiri vipi ndoto zako? Lakini swali la pili la kusudi, je, ni nini makusudi ya hayo mahusiano? Mnakusudi lipi kwenye hayo mahusiano? Nitakapokuja nitajibu haya maswali, alafu tutaendelea tena. Mimi ni Mwalimu Francis Langula. Unaweza ukanipata kwa WhatsApp namba 0754711247. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri. Asante.